Amtreat vizuri. Au ni treat vizuri. Sasa unajua madema wataka. Last week nibei yangu ilikuwa when? Si tulisema hiyo kitu tutasota tuna to handle hiyo mambo. Hiyo mambo ya nguo si ni kusota na mwanangu. Nivae nini? Tutasota na to handle. Ni langu ushenipatia do. Inywele wendu linishuka. Tunaenda kesho hiyo. Tunaenda kesho nini? Ah, hapana. Ndio maana uni cheat kama sikuweki poa. Eh. Si nitafute mtu ananiweka poa. So issue ni si mapenzi ni pesa. Zote. Lazima mapesa na mapenzi zote. Unasikia bado vile unaongea? Eh? Asikia vile? Kwanga hivyo sasa. Ona sasa. Hata chakula yake ikataliwa si unaona vile anaongea? Si unaona wako rude kidogo kidogo hapa na hapa. Unaona? So ame admit amesema kuna mtu alicheat na yeye. Ndio maziwa. Anaitwa aje Maremo? Maziwa, sam maziwa. Oh. Maziwa. Hiyo naambia na kuanga random inapiga hapo. Nikamzeka maziwa. So mrembo. Sam maziwa amekula mali. Once. Ya. Tudu hivi, vitu zenyewe kwa kesho wewe utakujia. Sidai kukosa drama. Please. Mimi sai kukosa drama nikupia. Nikupia ama nini? Sitaki kukosa drama. Haya hivi vitu ziko kwa Kenya wewe utakujia. Kuna majambo kwa Kenya. Wote ipata tu hapo nje. Hapo nje. Niende wapi? Kwa mtu wa maziwa mkanyonye maziwa na yeye. Ako na wai. Mdana kunyonya nyonyi. Hapo kwa maziwa. Hapo mdana kunyonya hapo. Hapo. Cheki kaka. Kwani kumeendaje? Lakini mwongeleshe ni zaidi. Sasa mwa kweli ana cheat. Ame admit. Na mstu wa maziwa. Wakanyonya maziwa. Admit after kwa kunyonya. So guys, finally kaka. Yes. Indio base nimemtumia location. Uh-huh. So kitu tutafanya, since kwako ni ile side ya huko juu. Ndio. It's either tukae hapa ama kwa injia, si ndio? Yeah. So kitu tutafanya utaishia ukae pale hivyo. Mimi niende ni meet, sijui kama atatokea pale ama huko hivi, whichever the place. Yes. Then nikisha meet, tutakam na yeye. So nimekuweka pale ndio at least ukitokea. Yes. Iko ile surprise kwake, sawa? Yeah. Jua aliniambia anapenda surprise na lazima tum surprise guys, yes. Si ndio? Yes. So ishia tulie pale, cheza kiwewe, si ndio? Sawa. But before acha nimpigie isikuwe tunafanya zero work na hajatoka kwa nyumba, si ndio? Ndio. Guys, subscribe hapo chini. Kazi ni yenyu. The number you have dialed is not in service. Not in service, really. Guys, wacha tena jaribu kupiga. Wacha tupiga. Unajua siku hizi kuna kuanga na... Hala, imeingia. Yemhemo. Yeah. Ushatoka kwa nyumba? Bado. Sasa utoke, niko hiyo place nimekupin location. Sawa. In a minute ndakwa nishatoka. Kindly. Bye. Poa. So guys, stay tuned. Amesema in a minute atakuwa ametoka. Kaka, yeah. Take your position kama sniper. Sawa. Mimi wacha niende kama fisi. Nikuje na mrembo, si ndio? Guys, wacha tuende mrembo, tuone leo tumevaliwa nini. Mali ni keki niliona, but ni ya wenyewe si yetu. But wacha tujue kama ni yake, ama inaweza kuwa ya mwingine. But we are hoping asikuwa na mcheat, cause atufurahi mwenzetu, akifall. Guys, endelea ni kusupport hapo chini. Your support ni muhimu sana. Tusonge mbele pamoja. No. Nisha muonea mbali guys, amevaa black. Kai guys. I see Kenya tuko na warembo. Let her approach me to one. Sorry, nimekutembeza. Sawa. Anyway, you good? Yeah, I'm good. And you? Hata niko fiti. And four. Nimebambika kuona. Olai. Unakaa gorgeous. Oh. Thank you. Yeah. Unanga. For real. Thank you. So nikupeleka wapi leo? Nikakupeleka wapi? Mami fancy. Where do you prefer?
Manze unakaa fiti kama watu wanafanya fiti. Unaprefa wapi? Si, pentu panakaa the way I look. Really? Yeah. Okay, but uzuri niko na options. So kitu tutafanya, maybe tuende area Nairobi. So that will be okay. Nairobi? Mm. Area Nairobi si itakuwa poa. Tuende ni kutree, tusikie mzuri. Kule. Nisikie kaa baby girl. Manze ni kupigishe glass kama mbili hivi, ukuwe tipsy. Tuone kati naezaenda home, sinde? Eee. So tell me much about you. So, mm-hmm. as I told you, mm-hmm. mibe the, sinikwame mini single, no? Mm-hmm. The boy, nilikuwa na date, akuwa na nifanya vile nilikuwa nataka. Mm-hmm. So you see like you atuja, juana sana, but umeanza kunifanya ni feel poa, unaona? Yeah, the kind of people I want. So I'm your vibe. Yeah. I'm the type of people you need. Yeah. But nabambika cause jo, hata mimi nimekuwa single for a while. Na sasa hivi nimeona kumbe naweza pata them because naona the energy ina reciprocate. Mhm. Si ndio? I think tunaweza pelekana far. What do you see? Yeah. Si ndio? Kiendelea tu na hiyo vibe. Kweli? Yeah. Si vibe lazima. Kwa nini unafikiria ni vibe fake? Sijaipata mtu wako na vibe. Kama mimi. Ama nimejijazia. Niko na vibe by the way, let me know. Niko fine, niko na vibe. Kweli? Mm-hmm. I'm for you. Thank you. So tufanyaje? Sitaki pia nikuweke kwa jua na vile unapendeza. Hata ningejua ningekuja na gari. Oh, kuna gari. Na niko na gari, nimeacha tu parking mta. Uh-huh. Cause unajua kukwenye pia my MCA hataki kuunda barabara, so... Kasema wacha nitembee mguu ni come ni commit. Mm-hmm. Then nikisha commit, why not to link up? But nimekuja to my surprise car. To my surprise I'm hot. Mm-hmm. So twende tusikiona vile tunaweza fanya, sio? Yeah. Nikupeleke kule nini? What's your favorite? Mimi. Uh-huh. Napenda biryani na chicken. Biryani? Balls. Ish. Yeah. Napenda vitu ngumu. Napenda boneless. Yeah. Hata ni kama una bones. Cuz naona tu waste peke yake. So biryani, chicken bila bones. Yeah. Okay, we'll work on that. Mm-hmm. At least ujifurahishe. Mm. Usikie mzuri na maisha isonge, si ndio? Slow. Then after that, tuende clubbing kidogo. Si ndio? Yeah, it's okay. You get tipsy? Yeah. I wanna be tipsy. Then after mekua tipsy, tuende home. Really? Yeah. I love checking. Kuenda home, mm-hmm. it doesn't mean mazima ni kukule. Sawa. But pia ukitaka kukuliwa siri, tutakulana tu. Gai. Checking, just kufanya hivi. To agree on that. Mm-hmm. Tukishare clubbing after that. Ukiwa interested, sinda kupatia. Sawa. I'm on a mind. It's going to come on a force. Says in mind. Yo. Ah. Babe. Nini mbaya buda? Ni spangu, lakini sahi si wangu. Mhm. Babe. Unafanya nini naye? Kwani kunaendaje? Just explain. Zizi, unafanya nini naye? Nisikie. Hakuna. Wewe enda huko. Mrembo kunaendaje kwani? Wewe enda huko. Explain imagine. Unafanya nini naye? Unamjua? Unamwambie. Zizi unamjua? Sikia, mimi ndo na explain. Relax, unamjua? Na ni umdem? Ya umdem unamjua? Si memjua leo? Huyu, ata, huyu hapana. Demu yangu huyu, sijui mnaenda hapi. Demu yako? Demu yangu huyu. Zii, acha ni explain, sawa, acha ni explain. Tuwezi explain. Please. Hakuna explanation. Please. Hakuna time explanation. Zizi, hakuna time explanation. Kwa nini? Buda, cheki. Udem ni memjua leo, mnajua ma? Udem, udem ni bebu wangu, lakini sahi alikuwa naenda hapi. Babe, imagine. Nimetoka wira sababu yako. Wewe unaenda wapi? Simekuwa taka keja. Mrembo kwani? Mrembo kwani uko na msee? Nilikuwa taka keja asubuhi, si ndio? Sasa unaenda wapi? Sasa hivi tuko single mrembo. Unaenda wapi? Babe, come on. Zii, sasa unaenda wapi? Naenda wapi? Nilikuwa nataka kwenda kutembea kidogo. Si uniambia utashinda kwa keja? Babe, mimi nimeenda wira sasa hii ndio kazi nafanyanga. Zii, ona tu venye umedress. Ona venye umedress. Babe, come on. Wezi dress hivyo, sindio? Ukiwa na mimi, sindio? Sikia, nenda kwa mamu. Unadressi wa namu wengine. Mamu gani? Mamu gani? Mamu gani? Babe, please, unisikia. Babe, peana simu tujue ni mamu uliko naenda kusalimia. Simu yangu siwapei. Peana simu. Mrembo, cheki. Sini simu ni mimi ninunua? Mrembo, kwani uko na boyfriend? He's my man. Simu ni mimi ninunua? He's your man? Yeah.
Kaka. Eka, eka, eka hapa, eka hapa. Fungua hii simu. Tujue nini, ati ni mamu naenda kuwa. Naenda kuona mamu. Na ukai uko mbali kiasi. Kaka, mede tunamu mrembo for how long? Almost 2 years. Mrembo, almost is it true? 2 years. Yeah. 2 years nikuwa na ee. Na, cheki, mrembo, mbona mi unaniambia uko single? Hmm? 2 years, just mbona imagine. Mbona unaniambia uko single, mrembo? Beba, can explain. Tuende kwa 2 nyumba. Years. Ah, kwa nyumba zi. Ah, kwa nyumba yezi meka. Hapa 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 hapa. Umesema unaenda kwa mama? Ongeleshe. Umesema unaenda kwa mama? Au usifanye ni jam. Usifanye ni jam. Ah, zi usifanye ni jam. Nisikie hapa brother. Usifanye ni jam. Usifanye ni jam. Haraka haraka usifanye mimi ni jam. Mrembo, cheki, cheki. Cheki, buda. Fuata demu yako. Usifanye mimi ni jam. Kuja hapa. Mshiko mrembo. Kuja. Mrembo, cheki. Ona, ona mrembo. Kuja, kuja kuja hapa. Unaenda wapi? Kuja hapa. Mrembo, cheki. Kuja hapa. Sasa unaenda kwa mama? Kuja hapa. Tumalize shughuli. Kuja hapa tujue kweli. Mrembo, cheki. Eh. Kwani uko na wanaume wangapi? Niko na yeye peke yake. Na nani? Huwezi kuwa na mimi peke yangu. Ah ah. Ah ah, bado. Babe. Ah ah, mimi sinishike. Acha tujue kama unaenda kwa mama. Acha tujue. Uko naenda wapi? Nenda kwa mama. Ni sawa, ni kwa mama lakini wacha tujue kweli. Mrembo. Songele tu simu yako. Ama. But before tuangalie, huyu ni mtu wako? Yeah, ni mtu wangu. Na we date for how long? Almost 2 years. Almost 2 years. Yeah. Na mimi mbona uniambia uko single? Yani, me, honestly speaking, babe. Hadi una feel kumchapa huyu. Huyu. Acha, acha, acha tu hapo. Tumekaa sana na huyu. Mrembo. Mbona ulisema, mbona ulisema hivyo? Sema hivyo, juu honestly, hani treat ka mtu wake, unaona. Mimi niacha kwa nyumba, ameniachia 30 bob. Surely 30 bob. Kaka. Hapo hivyo nje siwezi pewa mboga. Niko na deni. Babe, si nilikwambia ulipe deni, ulilipa. Si mimi na struggle na kutafutia kidogo. 30 bob inasaidia nini? Ah, zi, tosheleka tu na hiyo. Mimi naenda mboga na kutafutia hiyo hiyo. Tunaelewana. Hiyo imesha nikusaidiana. Unajua hiyo. Mimi naweza kuparara. Ile uchumi nikusaidiana, ikusaidiana hiyo uchumi. Hapana. Unaona venye hiyo uchumi iko nikusaidiana. Eh. Mimi big issue ni kuachia do. Kama ushaimshuku, kuna vile maybe ashaikucheza something of that sort. Sema, sema. Muulize juzi alikuwa wapi? Juzi ulikuwa wapi kaka? Ah, juzi unajua maneno ya delivery. Uh-huh. So mimi nakwanga na uzanga makladi huko. Uh-huh. So customer nikamwambia nimeweke kwa gari akakosa kusikia akaniambia itabidi ni mudelivie sababu ana kuna place na pia anakwanga job. Na job yake hutoka saa 3. So ilibidi mimi nishuke nimpeleke zao makladi. Ah, zi. Ulikuja ukinukaje? Sikunuka, hiyo ilikuwa hivyo. Si ilikuwa aje? Kwani siku zingo zako ziko na cologne? Ah ah, hapana, si hivyo. Ni venye eh? Unaweza hug si customer. Ni customer, nikazosaa customer, unamserve better. Customer you serve customers better. Unasahau umeacha. Si nilirudi sikulala huko. Una ulirudi na pesa? Sasa pesa inapatafuta polepole. Huwezi kuwa na pesa leo kesho. Hivyo hivyo. Kwani mrembo kwa maana la lazima wewe? Alikuwa ananuka cologne ya Dem. Eh, ya Dem. Holy George ni colonia dem. Alikuja akiwa tipsy. See, I know. I'm a woman. Ai ai, mimi sikumbuki hiyo. Hakuna. So sorry hapana. Mm-hmm. Alikuja kwa nyumba akinuka. Mm-hmm. Like namuuliza babe umetoka wapi? Ananirusha. Mm-hmm. Like unaita nani dem? Babe hizo. Sasa mimi kumuuliza mbona leo una react hivi? Hata stories zangu. Kamwekea food akanirusha nazo na kaingia kulala. Kaka ni kweli? Mimi nilikuwa nimechoka. So after nimetoka wewe unajua mtu kwa umechoka. Uh-huh. So ile design umechoka namwambia uh-huh. Kwanza usiweke food acha kwanza niende nioge, uh-huh. Nikuje nikule hata ikusikia. Sasa so, anaanza kunirushia mdomo wewe sijui chakula yangu nini. Na feel lazima nioge ndo nikuje. So hapo hivyo ndo palipenye dem mrembo ulianza conflict. Yeah. Hmm. Kaka. Eh. Yeah. Ah, huyu ananikasirisha vibaya sana. Na wewe ushaimshuku? Eh, nimekuwa namshuku huyu. Nimekuwa namshuku eh. Simu anachukulia nje kwa balcony sijui wapi mashughuli. Mrembo ni ukweli. Nimetoka kidogo simpati kwa nyumba. Simu naongeanga na sister yangu na brother yangu. Mhm. Kuna vitu za zetu siri like siwezi ongea akisikia. That's why nimesoma kwa balcony. Sisi wote ni familia unapaswa kuwa unajua. Kuna zile secretive. Ah, kuna secretive. Mimi nikikupeleka kwetu kwa family gathering kuna kitu secretive than yenye inafona mficha. Eh. Kama gani? Hebu niambie. Ama si, aya fanya hivi au. Niambie tu kando basi kama unaona ni secretive kaka acha sema kitu secretive ni gani hiyo like nina mimi honestly mhm ubo yes nampenda like but vile ananitreat ni red flag mhm
So you shouldn't have learned how to treat. Yeah. Any other thing? Na provide. Anaenda na kuja usiku. Akuli food yangu squeeze. Really? Mm-hmm. So shame cheat na mtu mwingine? Ni shame cheat na rafiki yake. Mm-hmm. So chat iko hapa hivi? Eh, iko hapa. Mwen me save maziwa hapo. No, no, na ushae muonyesha clue. Like. Ndio muonyesha clue. Hapana. Sasa hiyo itachukuli. Kaka. Yeah. Cheki anasema kuna vile mko na ma issues. Naona like anasema umtreat vizuri. Una mtreat mrembo. Sio mimi tunaambia mtu wako. Au umtreat vizuri. Au ni treat vizuri. Sasa unajua, unajua mademo hata. Last week nibeya ngo ilikuwa wewe. Situli sema hiyo kitu tutasort out. Tutasort nini? Tutasort out na tuhandle hiyo mambo. Hiyo hiyo mambo ya ungozi ni kusort out na mambo. Nivae nini? Tutasort out na tuhandle. Ni langu ushenipatia do. Inywele wendu linishuka. Tunaenda kesho hiyo. Tunaenda kesho nini? Ah, hapana. Ndio maana uni cheat kama sikuweki poa. Eh. Hey, si nitafute mtu ananiweka poa. So issue ni si mapenzi ni pesa. Zote. Lazima mapesa, mapesa na mapenzi zi. Unasikia bado vile unaongea? Eh? Asikia vile? Kwanga hivyo sasa. Ona sasa. Hata chakula yake ikikataliwa si unaona vile anaongea? Si unaona wako rude kidogo kidogo hapa na hapa. No. Eh, unaona? So ame admit, amesema kuna mtu alicheat na yeye. Ndio maziwa. Anaitwa aje Moremo? Maziwa, Sam Maziwa. Mama Maziwa. Eh, hiyo naambia na kwanga random inapiga hapo. Nikamzeka maziwa. So mrembo. Sama maziwa amekula mali. Once. Gai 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 gai. Tudu hivi, vitu zenyewe kwa kesho wewe utakujia. Sidai kukosa drama. Please. Mimi sidai kukosa drama. Mimi sidai kukosa drama nikupia. Nikupia ama nini? Sidai kukosa drama. Haya hivi, vitu ziko kwa kesho wewe utakujia. Kuna majambo kwa kesho, wewe utaipata tu hapo nje. Hapo nje. Niende wapi? Kwa mtu wa maziwa mkanyonye maziwa na yeye. Ako na wai. Mdana kunyonya nyonyi nyonyi. Hapo kwa maziwa. Hapo mdana kunyonya hapo. Hapo. Cheki kaka. Kwani kumeendaje? Mrembo. Lakini mwongeleshe ni. Sema sema ukweli ana cheat. Ame admit. Na mtu wa maziwa wakanyonya maziwa. Admit after kwa kunyonya. Yaani. Iko hivyo. Iko hivyo. Hawezi msikiza. Hakuna huruma, hakuna huruma hii Kenya. Wewe hata kwa nini unasikia vile nakupeleka? Hakuna. Ati wakanyonya maziwa. Akanyonya maziwa na mimi nitafuta pangu kwa kunyonya maziwa. Come on. Hapo imeisha hivyo. Sitaki madrama. Niende wapi? Usinikaribie. Niliacha shule juu ya huyu. Sitaki madrama. Silikuwa kijani. Nilikuwa kijani, si ndio? Mbona wewe ukubali wewe kuweka kijani? Si niko hapo. Wewe unaenda wapi? Msawa maziwa yuko. Sometimes I change my shoes. Okay, cheki. Amesema aliacha shule. Mhm. Juu yako, si ndio? Na yeye sasa anasema alicheat na mtu wa maziwa, si ndio? Juu yako bado. Mrembo, sumpe reason. Reason. Mpe tu reason. Kaka, cheki kaka. Siakupatie reason, maybe ukisikia reason you may decide your way, si ndio? So madam, mwambie tu reason gani. Unaweza pata simu za maziwa peke yake. Wewe tuambie reason kwanza. Tuangalie. Rembo, itabidi tu unlockie simu please. Hey, chunga storoke huyu. Nice to rock. Nice to shinda mbio. So tuangalie. Angalia tu. Acha tuanze na message, ndio? Mtu wa maziwa umeshakubali, samu wa maziwa ushakubali. Na mmekana samu wa maziwa for how long? 3 months. Okay. Tuangalie kwa test, kwa text tuone, si ndio? Unajua, acha tuangalie hapo juu, tuanze na M-Pesa, si ndio? Anza na M-Pesa. Ushamtumia do mob? Mingi sana, angalia hapo. Mrembo. Ushamtumia do. Asubuhi namwachia pesa. That bob. Angalia hapo asubuhi na mwachia pesa. Shana kani that ball. Wewe angalia huu. Ulinitoa asiana. Angalia hapo. Okay, mtu wa kwanza naona mwenye alikutumia do leo. Do naona umetumiwa na
Immaculate maybe ni nani? Tuambie tu, maybe ni boy ametumia idea ya mwanaume. Immaculate nani? Okay, Immaculate ni boy fulani hapo penye boy wangu anafanya job. Mhm. Alinitumia hizo do. Aha. Alafu kuna Steven ni nani? Steven ni neighbor wetu, anaishi ground floor. Kaka, unajua Steven? Unajua Steven. Mko na story gani naenda akakutumia do? Ametuma ngapi? Ona ni so tatu. Steven? Mhm. Like ni vile anasikanga vile tunavurugananga na huyu. Mhm. Yeah, sasa nikaenda nikamwambia, by the way, mimi boy wangu anifanyi vizuri, unaona vitu kama hizo. Steven akaanza kuniambia na kuangamia ni crush ya sasa nile anaweza kuwa kini support. Sasa mimi nikasema sawa, since anaweza kuwa kini support, sasa tunafanya tuna date kama we are true. Ulisi kivera si ujuko. So Steven pia mna date? Eh. Mna date? Mm. Oh. Okay. Chatuangalie bado. Na mrembo unatumia pesa sana. John? Na John ni nani? John naona ametumia 1500. John ndo kwa kunitengeneza nywele. So nini nafaa kutumia ama ndio nafaa mtumie? Mm? Yeye ndio inafaa kutumia ama ndio inafaa mtumie? Si yeye anatumia doa ya nywele since like John ni mtu mwenye anakushuka nywele. Eh, pia anajulikana kama mtu wangu. Anajua yeye ni wangu. Niko na watu wangapi mrembo? Watu wangapi? Kawezi provide. Sasa hadi unatafuta hadi John. Ndio nimekuambia kutoka tu hapa wewe tushamalizana. Wewe watu wangapi hapa? But nimesema Pauline kitu babe tunaenda tunaongea tu wawili vile tulipatana. Ah, hatuwezi. Hizi kama hadi uko na nywele wa kucha nini nyingine uko na sasa ni vile provide ha? Lakini si tuende uko na nywele wa wapi sasa at least ushaje sasa si tuende tuange mimi zile tutulianza zizi malizia hapana simu yangu amuendelee kuangalia mimi so unaenda wapi unaenda choose kitu moja hata tuangalie tu simu ya kutolea vitu yako ha? Yako simu yangu si niko nayo yako atujamaliza acha kwanza tumalizie hapo yako atujamaliza acha tumalizie tu hapo yangu mtaangalia. Wameisha. Hmm? Uko na namu ngapi in short? Honestly niko na 4. 4. Mm. Kwa na huyo ako kwa list ama yuko kwa list? Oh, stand your main. Mm-hmm. Au wengine ni wakuni kuna nywele, kucha, upkeep tu. Yeah. Na unafurahi ukisema upkeep? Sina sema ukweli baby alafu ndo wewe tunamalizana leo wewe. Babe wala. Haya mambo yako tunatoa tu hapo nje. Uende kwa ule usinikaribie. Eh, kunikaribia bado. Kaka hapo mbali kidogo. Mm. Mm. Noma sana mrembo. Umeisha. Tuko tuingie WhatsApp. Hiyo WhatsApp rafiki yangu anatumia anga. Hmm. Na mbona umechange hivi vitu hata si leo? Hebu tufungulie WhatsApp. Noma. So mrembo wewe ushatangaza uko na 4 men. Yeah. Okay. Unataka to date na wewe. So ndio main. Cha tuanze na nani? Acha tu search hapo juu, tu search hapo juu. Kaka huko mbali kidogo. Tu search babes, ndio? Babe naona imeleta kwa chat kama ngapi? Kuna chats kama 5. Na kuna 2 zenye uja save number. Sio mrembo? Mhm. Yo WhatsApp si yangu. Na share na dem mwingine. Mhm. Mm. Acha tuingie kwa moja random, si ndio? Kuna mwenye naona umemsave na love emoji, acha tufungue tuone, si ndio? Naona alikutext good morning my love. Kumwambia good morning. But before tusome sana kaka. Yes. Hebu kama. Ndio tu mrembo. Ni namba yako. Hizi namba yangu. Hizi namba yako. Hizi namba yangu. Ano vla memsave. Eh. Acha tusome tu chance. Samosi namba yako acha tusome chat. Mrembo. Eh, akakuuliza what's your plan for the day? Ukamwambia nothing much, jana nilikuwa dunda so nikulala tu.
akakwambia si unakumbuka home paliko ama ilikuwa usiku sana you can't recall. Ukamwambia sikumbuki but ukinitumia pin na pesa ya Uber I'll just come. Akakwambia give me some minutes I confirm my ATM kama iko na do. Ukamwambia it's okay I'm waiting but ikipita tu siwezi toka kwa nyumba. Akakuuliza why. Ukamwambia place naishi spendi kutokea past 2. Watu ufikiria naenda kufanya mambo ingine. Akakwambia ni sawa. Wacha ni kutumie 3K, then the location alafu come. Ensure umeprepare everything well, cause leo naikula kumaliza. Ukamwambia nakula kumaliza wai. Si kitu ni kidogo kidogo kila mtu apate. Mrembo, nini kidogo kidogo kila mtu apate? Jibu. Nini mrembo? Usha admit kwa kiu na cheat. Nini kidogo kidogo kila mtu apate? Nini si tunazendelea kungia nea ama? Kata nisikiza. Kuna mbali tunayenda, tunachania hapa. Tunachania hapa aje. Tunachania hapa. Mimi niende kwa keja, nikutole vitu zako, wewe uende. Haina haja vurugu. Hakuna penye naenda. Haina haja vurugu. Nileta shule juu yako. So vina haina haja vurugu. Hakuna. Hiyo tunaachania hapa. Wewe kila mtu anaenda separate ways. Hakuna. Nienda kwa nyumba na kutolea vitu. But mrembo mbona una cheat hivi? Eh. Vitu unakuja saa ngapi? So sasa hii ni kama uko na 6 men. How do you handle them? How do you handle all these men, mrembo? So mrembo, how do you cheat with 6 men surely? 6 men. Mrembo, does that make any sense? Naona tena kuna mwingine hapa hivi. Mrembo, uza Isaac. Aizo ni nani mrembo? Ndio hapa hivi. Who is he? Aizo. Mkazini yako. Kazini yako? Kako, unajua Aizo? Ndio Aizo. Aizo ni nani? Ule mwa alikuja kwa nyumba jana. Aizo? Hapana. Wewe usikumbuke. I think kweji uko na watu wengi. Cha tutafute kitu kama mimba. Mimba naona imeleta contact mbili. Hope mrembo, hakuna issue ya ball uko na hope so. Cause umekaa na mse for long. Na maybe kaka hujapanda kitu, si ndio? Hujapanda. So mrembo, let's hope hauna issue, si ndio? So cha tuone kwa kwanza. Elisha, moja iko kwa Elisha, cha tusome unamwambia nini, sindio? Elisha anamwambia mimba utatoa ama, akasema, siwezi toa, it's still tiny, it's up to you to decide, what do you see? Yeah, akamwambia, I'm not ready to have a baby with you, and to make matters worse, tayari niko kwa mtu. No. So mrembo kuna vile, kulikuwa na ishu ya mimba ama ni rafiki yako alikuwa na chat? Ni rafiki yako alikuwa na chat. Aishu wa siwe? Iyo si mtu natumia wawili. Ai ya pa. Siwe, anakuwa kwa nyumba na mwacha peke yake kwa nyumba. Rafiki yake mugani. Kwa ni dama kujangi kwa nyumba? Dama anasia kona simu yake, anatumia simu yako. Siwa si yake siya iyo nini, WhatsApp yake ilikataa? Siku ya kupanda miti ukapotea, ulienda kupanda miti. He? Sinilipanda. Ulipanda ama ulipandwa miti? Ulipanda. Ulifanya zote. Na samu. Allah. Kai, mrembo, is it real? So ulipandwa miti mrembo pia? Masamu? Aje. Kwa ni mmeniliza hizi masamu? Samu gani, aje? Kuja. Guys, kwa ni kuna endaje hapa hivi, guys? Guys, watch any Caribbean escape that I say, but anyway, stay tuned, enjoy the show. So I guess, wanaongea mambo yao. But anyway, watch any wafuate nione kama kuna kitu wote tunaweza represent, ama kitu wote tunaweza ongezea kwa hii show, guys. Yeah.